Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilituelekeza kubuni mazao mapya ya utalii sambamba na uzinduzi wa Royal Tour, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye filamu hiyo aliakti kama muongoza watalii. Maelekezo yake ni kwamba baada ya kuzindua Royal Tour tuendelee kubuni mazao mapya ya utalii. Tuko hapa kwenye mradi wa meli. Ndani ya meli imeelezwa na injinia kuna maeneo mazuri ambayo yatahakikisha kwamba wageni wengi wanafanya utalii wa majini. Lakini tukiacha utalii wa majini, Wizara ya Maliasili na Utalii imebuni mazao mapya tunaita utalii wa mikutano. Imeelezwa kwamba ndani ya meli hii ina uwezo wa kubeba takribani watu 400 wakaweza kufanya mikutano yao, wakati huo huo wanatalii ndani ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie Wizara ya Maliasili na Utalii tutahakikisha kabisa kwamba tunahamasisha mataifa mbalimbali yaje kufanya mikutano yao katika jiji hili la mkoa wa Mwanza. Sambamba na hilo, mikutano mingi ya serikali ambayo itakuwa na uwezo wa kufanyika mahala pengine, basi ndani ya meli hii, ili tuendelee kuhamasisha utalii, wataweza kuja kufanya utalii ndani ya meli. Mwanza oye! Jamani, tumpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Mikakati iliyopo ni kuifanya Mwanza na kanda ya ziwa kuwa kitovu cha utalii. Tumpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Sijasikia wana Mwanza, msiniangushe. Fomu tunachukua wenyewe. Mama Samia tulie kabisa. Tumpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.